Mtazamaji, hatimaye William Samoei Ruto amekubali kwamba Wakenya wamepoteza imani na uongozi wake mwenyewe, kwa sababu jinsi ambavyo mambo yanaendelea sasa hivi, uchumi unazidi kupanda juu tena zaidi. Wakenya sasa hivi wanaendelea kuona kama yeye ni muongo na ni mtu ambaye alikuwa anawadanganya kwamba hatawatengenezea Kenya, lakini anaiharibu badala ya kuitengeneza. Kulingana na William Samoei Ruto, anasema kwamba sio makosa yake, makosa ya baadhi ya viongozi ambao wanafanya kazi na yeye kama cabinet secretaries, kama PS na viongozi wengine ambao wanafanya kazi katika serikali ya Kenya. Kwanza ndio wanamuangusha na wanafanya wa Kenya waanze kupoteza imani na uongozi wake bwana William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo William Ruto tayari amekubali kwamba wa Kenya sasa hivi wameanza kupoteza imani na uongozi wake, na anasema kwamba atafanya mikutano na wale CS na PS wake kuhakikisha kwamba hakuna pesa itapotea tena, kwa sababu sasa hivi Wakenya wameanza kupoteza imani na uongozi wake bwana William Samoei Arap Ruto.